Asante sana. Ningependa kuongelea mambo ya BBI. Imeleta changamoto sana ndani ya taifa la Kenya. Juzi jana tumesikia Mheshimiwa Kipchumba Murkomen akisema sasa hiyo tarehe ya Mombasa wanaenda kujiunga na watu wa BBI. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Murkomen namna hii. Isikuwa mmekuja mkutano, karibu mkutano ya serikali. Hiyo siku mkikuja, mkuja kwa mkutano kwa amani. Kwa sababu gani nasema hivi? Tumepata taarifa ya kwamba hao watu wanakuja kuharibu mkutano ya BBI Mombasa. Hiyo siku ya Mombasa, sisi tunataka kuona watu wa Mombasa wakuje watuambie wanataka mambo yao yatekelezwe namna gani kwa mambo ya BBI. Kama ni mambo ya mashamba timiliki, tunataka watu wa Costa Rica watuambie watakaje kwa mashamba ambaye si zao. Ya pili ni kwa vijana wa Mombasa, tunataka kusikia sauti kutoka kwao. Watuambie hii Mombasa iko na kazi mingi ilhali vijana hawapati kazi. Hizo ndio vitu sisi tunataka kusikia kwa BBI ya Mombasa ilhali sisi hatutaki siasa. Na mimi nataka kusema hivi, principal wa BBI ni wawili. Ni Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Tanga Tanga, mkikuja kwa mkutano ya BBI, mkae mkijua kama Mheshimiwa Rais yuko ni Raila Amolo Odinga. Kama Raila Amolo Odinga ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo mimi nataka kuambia mkikuja na furugu kwa mkutano ya BBI, hakuna mambo ingine, watu watamalizana hapo kwa hapo. Na mimi nataka kuambia watu wa Mombasa, Raila Amolo Odinga kishakaa kwa kiti, hakuna mtu mwingine anakuja kuanza kusumbua mkutano. Ile mambo tuliona huko Kakamega ilikuwa ya mwisho. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akikaa, tuone mtu mwingine anakuja, utakaa huko kwa watu. Sasa zile rais amekaa, mambo inasonga mbele, si watu kuja kusimamisha mkutano. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Mombasa, tunataka kusikia mambo kutoka kwenu. Hizi siasa tuachane nazo. Tunataka BBI itengeneze maneno, itengeneze mambo ya mwananchi wa chini. Leo hii Kenya maisha imepanda juu. Mwananchi wa chini bei ya unga ni kali zaidi. Kwa hivyo sisi tunataka kusikiza mambo kutoka kwa wananchi wa chini, tupeleke BBI mbele, itengeneze taifa, tupeleke taifa mbele. Lakini kila siku tukikuwa ni siasa na midomo kaya, ilhali hakuna kitu tunafanyia wananchi wa chini. Hawa wabunge ambao wanapiga kelele wamepora pesa ya CDF yote wamemaliza. 100 million per year. Tunataka watuambie zimeenda wapi. Kazi yao ni kupiga piga midomo na kuleta siasa duni kwa hii taifa. Kwa hivyo tunataka taifa iende mbele. Kwa hivyo mambo ya Mombasa, na ninasema na nitarudia, Raila Amolo Odinga kishakaa chini, ndugu yangu, hatutaki kuona mtu mwingine yote anakuja isipokuwa kama ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta amechelewa anaruhusiwa kukuja. Lakini beyond that we don't want to see any motherfucker movement. Kwa hivyo watu wa Mombasa, tunakuja Mombasa kusikia maoni yenu kutoka kwenu. Kwa hivyo ni hayo kwa machache. Tunataka mambo ikuwe sawa, Kenya iende mbele. Asanteni.